Sasa hizi mzee. Salama. Naomba nikuulize kitu mzee wangu. Ah, mimi nijuavyo wasomi wengi mzee wangu huwa wanakuwa na busara sana. Lakini nashangaa mzee wangu, mbona busara zako zimekupitia kushoto? Unatusi kijana. Unamaanisha nini? Hivi unajisikiaje mwanaume mwenzio ambapo anamwaga chozi kwa kumchukulia mwanamke wake wa thamani? Bado kwangu ni fumbo. Mdadavurie tafadhali. Mzee. Nakutakia siku njema. Nisikilize dadangu vizuri kwa makini. Nakuheshimu sana. Siwezi kumwacha mke wangu mama Ngama kwa sababu ya maneno kama kipuzipuzi. Hata siku hii ya kipuzi. Mmoja. Na uzee huu niache na mama Ngama. Kwa hiyo wewe hujawahi kupata mwanamke mwingine, mwanamke ni mama Ngama? Ndio. Si bora kuishi kiuni kaka kuliko kuishi na mwanamke ambaye ana wanaume wengi. Mwanamke atimpia hivi sisi hata nguo zetu tukidemea mdomo kijitoona kama tumevuliwa nguo. Dadangu hayo unayozungumza wewe. Lakini kijiji kizima kinajua. Hao wanaume wawili unajua wewe. Kubali wewe ndio. Tena uishi hapo hapo. Sitakusikia habari. Sasa yule sio mwanamke. Yule mke wangu wa thamani, Ngama yangu naiona mimi. Alafu niambie tini ya thamani. Thamani. Thamani angekuwa na yeye anakuthamini asinge kwenda kutembea na wanaume wengine. Hivi kaka unajua ni kiasi gani sisi tunapata uchungu kwa ajili yako? Unajua uchungu tunaopata sisi ndugu zako? Dada, na unajua tunadhalilika kiasi gani huko mtaani kakaangu? Kila mchuma janga hula na ndugu, lakini kwa hili dadangu hili ili bwana na kwa hiyo utakula mwenyewe. Ili nakula mwenyewe. Kwa hiyo ndogo utakula mwenyewe kwani? Alafu na kama nicho mlichojia hichi. Ondokeni. Na utakula mwenyewe kabisa kwa wewe unawafumbia macho. Lakini kaka nakwambia, nimekaa kwenye mkeka wako huu. Ipo siku hii. Utakuja kwangu kunambia yote. Lama mimi yule shemeji yako nilikuwa naye nakaa naye kule. Angekuwa ananifanyia haya na unafanywa wewe na mkeo. Na maana hiyo pia utaongea. Dada, nisikilize dadangu. Kama haya ndio waliokuleta na huyu bwana mdogo. Ondokeni. Kweli? Ni ondokeni. Kabisa ondokeni. Nasema dada, hapo siwezi kwangu. Ondokeni. Kuhusu habari ya kumwacha mke wangu. Mke wangu mwenyewe nampenda huyu. Thamani yangu ya ngapi? Haiwezekani. Thamani yako ya ngapi? Ah, hapo kuna kuniambia kitu nikamuelewa. Thamani yako ya ngapi? Bali ile ni thamani ya wote. Ah, wewe ndio unasema hivyo. Naona hata shiba imeshuka sana. Mimi nakwambia, mimi si mdogo wako. Nasema hivi. Iko siku utakuja kukumbuka maneno ninakwambia hapa. Subiri na mimi. Wewe sasa hivi kipofu. Haiwezekani. Lakini ipo siku Mungu atakufungua macho yako utaona wewe na utaona yote anafanya mkeo. Takile bwana endeleeni bwana. Naondoka kweli. Endeleeni bwana. Naondoka. Tuondoke mdogo wako. Yaani kimoto wako huyu mpigia bia. Endeleeni bwana. Sharifa. Wewe Sharifa. Hola, mamá, ¿qué tal? ¿Qué tal?
Mama, ni mpumzima!
Kuliza. Hivi mbona napenda kufuatilia familia za watu? Sharifa, unafuatilia familia ya nani? Yaani wewe, yani kwenye familia yetu wewe unaifuatilia sana, yani unaifuatilia, unakosesha watu ndani ya amani kwa sababu yako wewe. Kwa ajili gani? Sikia Sharifa. Mama yako amenipenda mwenyewe. Sawa? Sikumlazimisha. Sasa nitashindwa kuelewa na kuniambia tunapenda kufuatilia familia za watu na nini? Sikumlazimisha mama yako amenipenda mwenyewe. Sasa mimi nakwambia hivi, kuanzia leo achana na mama yangu, na kuanzia leo usifuatilie familia yetu. Kwa mtoto mdogo ushaanza kuratibu mapenzi ya mama. Nakwambia hivyo, achana familia yetu. Zingatia, sasa usipozingatia mimi nitakuonyesha. Japokuwa mtoto lakini nitakuonyesha. Sasa mtoto mdogo utanionyesha nini? Jamani, jamani, jamani. Huyu mamgasa si ndo kawatuma wanae? Huyu mamgasa ndo kawatuma wanae. Sasa inakuwaje? Mtoto mdogo, jamani, mtoto mdogo huyu kwa sababu mimi ndo atanionyesha. Sasa simuachi mama yake, nitaendelea kuwa na mama yake. Ni nitaendelea kula hela mama yao. Mbavu. Yaani kana hiyo mudi yote kufanya kazi. Mbavu mmoja. Eti fanya nini hapo, fanya nini, fanya nini tena? Mimi acha kula bata. Anakula bata tu. Mbavu. Ni kweli mwanangu. Siwezi kuachana na wewe. Na utuzi mau ndio nao. Na sasa na mama yako. Haiwezekani. Ni sawa baba kwa ambao unayapokea na kwa busara ambazo unaniambia. Lakini kitu ambacho ninakwenda kuomba babangu kimoja. Emba sijaribu kuongea naye. Ongea naye kwa sauti ya mamlaka ili aweze kutambua kwamba wewe ni nani ndani. Kuliko ofisi ambazo tunazipata hizi mtaani. Yaani siku akadharau msimu mbovu kwa mianzi. Mwanangu, ni neno gani mimi nitalitumia juu ya mama yako aweze kunielewa? Yaani siamini kama amefikia kipindi, yaani kiasi cha kukudharau kiasi hicho. Siamini kabisa. Na mama yako sasa hivi anithamini tena kama mume. Ananiona kama fani za ndani. Lakini baba, naomba nikuahidi kitu. Hilo swala naomba uniache. Nikuachie wewe mwanangu? Ni jambo gani utakalomueleza wewe mama yako akuelewe juu ya masuala ya mimi na wewe? Mimi ndio mwanao wa kiume na ndio mwanao wa pekee. Naomba uniamini. Naomba ondoa shaka juu yangu. Naomba uniache. Niamini baba. Okay. Haya. Kanyumani. Mara.
shangazi, kuna kitu mimi ambacho kimenileta kwako. Pale nyumbani yani kwa saizi haieleweki baba nani, mama nani. Unaona? Yani baba amechukuliwa yani kama yani ni kama sisi tu, mama anashindwa kumheshimu kabisa yani. Mtoto wangu, mimi pia hilo naliona. Na nimeshakaa chini sana na kaka na kakaangu kumwambia. Nimeshaongea mengi sana. Yaani mama yako anavyoniuzi katika nafsi yangu mimi, sikwambii. Kwa nini lakini? Kwa nini anafanya hivi kakaangu? Mama yako shetani tena jini. Kwa jinsi anavyomfanya kakaangu, kanichosha. Yaani kanifika hapa. Bado kidogo tu nimtapike. Yaani simpendi mama yako hata kumuona katika nafsi yangu. Alivyoolewa hakuwa vile. Alikuwa mstaarabu sana. Sasa hivi kilichombadilisha si kitu gani? Simpendi hata kumuona mamako. Sasa shangazi wewe unanisaidiaje? Mimi mwanangu sitakusaidia. Kwa sababu nishamwita kakaangu tushaongea sana. Tumeongea mengi kweli kuhusu yule mwanamke, lakini nikimwambia leo, sijui kapewa nini yule. Ukimwambia sasa hivi kaja miguu yake kaenda huko huko tena. Sijui mamako kamloga mkakaangu sijui. Gani? Gani nilikwambia ndugu yangu? Atakao pambane hadi familia yako yote katika hali iliyokuwa sahihi. Na vile vile mamako baadaye lazima atakuja kubadilika. Ni sawa, lakini basi naomba uniachie mimi. Mimi nitajua namna gani nitafanya mpaka mama arudi katika hali yake. Ninakuachia mwanangu. Ila hii hali inaniumiza sana. Tena inaniumiza kweli katika nafsi yangu. Kakaangu anafanywa kama vile mwanamke. Kweli? Hata ni yeye kakake angejisikia raha angefanywa mambo kama haya. Simpendi yule mwanamke mimi. Ila mwanangu mimi niko nyuma yako. Chochote msaada wote unataka kukusaidia mimi nitakusaidia. Haya shangazi. Mwanangu leo nakuona umenikasirikia. Hata kusema mama nikusuke. Nikuulize swali mama. Hai niulize mwanangu. Hivi mama, unanifundisha nini mimi mwanangu? Hey, mwanangu. Nakufundisha kufua, nakufundisha kuosha vyombo, nakufundisha kupika. Unataka kufundisheje mama? Sio kupika. Haya nikufundisheje? Unamfanyia baba. Kwa jigeo unamnyanyasa baba. Baba anakuwa hana amani. Ha! Wewe mtoto wewe, wajua kama dadako unamnyanyasa? Wajua kama dadako hana amani, eh? Sharifa mwanangu, shakwa mtu mzima mwanangu. Babu ashinga aje kutoka tayari ushajua nyumba watu wanyanyasana. Sio kama hivyo mama. Ha! Mtoto? Mtoto jitulize mtoto, usijajua kama tu wewe. Hey. Siku zote naambua hivi, usiache mbachao kwa msala upitao. Na sasa hivi akidangu umekuwa ni zangano basi. Wewe! Sharifa wewe ni mtoto, umesikia? Yaani uweze kuniambia mimi na mazito kama haya, mtoto mshenzi, mtoto jini, hivi mtoto aina gani wewe? Kijiji chote hichi hamna hata mtoto kujua kwa nini wewe umekuwa nani, umekuwa mungu mpi? Umetoka wapi saizi? Nimetoka wapi? Ninapopataka unapajua. Unaweza kesho yote unatoka. Nimetoka sasa unakwenda lala unarudi asubuhi. Unajiamlia unapotaka. Ndio. Unatafuta nini mwanangu? Mzoya. Nimekwambia hivi. Zimezidi. Nimeuwa. Haya chochote. Umeshaleta karanga utaenda unakwenda lala nje. Sikutaki ndio maana nimelala nje. Ndio sikupendi. Sikutaki, sikupendi, sikutamani wasemaje? Nipe talaka yangu. Talaka mimi sitatoa. Usinipe kwa nini mama yako? Mimi mama yako sina talaka. Upi talaka mimi? Utanipa talaka yangu. Utanipa talaka mimi. Mwanamke gani tafu kama baba anunipisha mimi?
Mara kumi nilivyokuona kwa sababu umekuwa balaa hapa kijijini, haibu kwa mamako wewe. Mamako ameshachukua na kijiji hiki, mamako malaya, mamako kaba mwanaume anajitapa kilabuni kote kama yeye ananuliwa pombe na mamako. Ametia hata wewe kesi kama umezaliwa nje ya ndoa wewe. Unaniambiaje? Unaniambiaje mimi wewe? Hivyo una kesi sawa? Nimekusikiza kwa muda mrefu sana. Naomba ishie hapo. Nisije nikakuvunja vunja. Mimi sio mtoto mwenzio kunichezechezea hivyo wewe. Mamako uweze kumita malaya hivyo. Wewe unafika wewe mkubwa mzima wewe unashindwa kumwelimisha mamako. Umalaya aache na ukaaba. Lakini ukweli ukanisha kwambia na ukamfikishie mamako. Tafadhali naomba niache, naomba niache. Nitakuonyesha sasa. Ukae ukijua na ujumbe ushakufikia, naenda kumwambia mamako aache ukaaba. Ndio nishakwambia hivyo. Kwa mwanangu umejua kupika. Mihogo mitamu hiyo. Unapata mpande cha ng'onda hapa? Baba huyo. Baba, shikamoo. Marahaba. Za huko? Ah, huko kwema. Haya, tamalizia malizia tena. Ah, Sharifa. Kwema mwanangu, mpaka aondole wa Sharifa. Kwema. Ngoja matoleo maji ya kunywa. Haya mwanangu. Maana mpaka kaondole wa Sharifa. Kuna kitu au kuna posa baba umeona? Ah, mna usijali mama. Ha, tumalize malizie. Nitakula tu. Mama. Mwanangu. Hivi mama. Kwa nini usimwache na usiache na yule muuni yule mponda si mpondi si nani yule? Eh? Mpaka yani mtani huko unaitwa majina ya ajabu si nani. Hivi mama, leo nafikia kipindi unaitwa malaya kweli? Mwanangu. Mitano ni malaya au wewe hapa ndo unaniita mimi malaya? Sikiza mami nikwambie kitu. Mimi siwezi nikakuita wewe malaya, lakini mtani unakopita huko kila sehemu unakuita malaya wewe. Eh? Umekuwa baba. Ngama umekuwa. Mimi naniita malaya mimi? Ha! Sijawahi kuona mtu mchafu kama wewe. Mama, naomba unielewe kwa makini. Mama, mimi sio kwamba sio nakuonea sio vipi, lakini mtani kila ninapopita unakuta wewe malaya. Sasa mimi nifanye nini? Hivi wewe, maneno ya mtani unaletea nyumbani. Hivi una matatizo gani wewe? Una matatizo gani wewe? Eh? Sio kwamba maneno ya mtani naleta nyumbani mama, lakini mama kitu ambacho unakifanya sio sahihi. Kwani unanifanyaje sasa? Baki nyumbani na familia yako, leo familia yako wewe unaleta. Nikisema nyumbani alafu kama mtoto nani anipanda kichwani sasa? Mama mimi nasema hivi, umeweza kaa hapa nyumbani uweze ondoke. Mama mimi hapa iniingia kizini. Ninachokuomba mama, fikiria kwanza una mtoto mdogo Sharifa. Una mimi mwenyewe ngama. Sasa unachoangalia kitu gani? Yaani wewe mtoto? Nimesema simtaki baba yenu. Nishaongea. Hiyo sio sawa na hiyo sio haki kabisa. Ni mimi ninachokuomba mamangu. Yani, na kuomba sana mamangu, naomba mama utulie mama, unahangaika na nini? Nasema hivi ondoka. Wewe mtoto jini? Mtoto gani wewe usalewa? Ha? Baada ya baba, kuna baba wangapi? Baba mwenyewe ana ndio kama chachanduza pilipili, sitaki. Tena ukome. Usije na kali zako za mitaani. Mshenzi mbwa wewe. Bibi, yale makuja kisimani makosa mzee. Ushaanza sasa hivi ushaanza muda mwingi unampa ule mzee. Ndio wewe nawe. Ah, na wivu. Ngoja aje asikwambie. Yana sijaenda kisimani jana. Jana kuna sehemu nilienda. Basi ya kuwaka. Unakuja kisimani.
Nimechoma mahindi pale. Nimechoma mahindi, nimeua mbu. Hey, jamani. Nimeua mbu atani. Hamna, jana kuna sehemu nilienda. Ila mwenye niliumia kwa kukosa. Sasa baby, sikia mimi. Kuhusu ile swala kwambia na atimiliki. Nahitaji hatimiliki kwa sababu mwenzo wangu, tukishapata hatimiliki tunauza kile kibanda. Baada ya kuuza kile kibanda tunaondoka zetu mjini. Sasa tukikaa hapa mzee atubanabana. Mambo ya mjini sasa. Mtoto atakuwa pendeze wewe. Wacha wewe. Mtoto mlana hali wewe. Sasa ya kuambia. Takiwa ni kampetipeti ile jibabu ile. Ni petipeti. Akilainika. Anakupata. Hati. Akisha nipa hati. Kaisha, mashallah. Toto. Nang'aa. Umeona? Maji meupe, so maji ya maziwa. Wacha nichambue na kumbi. So maji ya maziwa, maji meupe. Kweli, baby. Kweli, fanya hivyo haraka haraka. Mwenzi wangu, ili mambo ya mazuri. Utafurahi kwenda mjini. Hii, napenda gari tena. Basi poa mpenzi wangu, mwayo mzee. Basi nini ngoja. Mwayo nakala basi. Aya. Mambo ndio haya. Baby. Atari. Bido mponda bwana. Tope pondo hasta Mbona kuja mbele? Mama, kwema? Si kwema. Kuna matatizo gani? Mama. Ana nini mama? Yaani mama, nimemkuta na yule nani yule? Yule mzee Mponda yule, Mponda. Mponda? Eh. Namwambiaje? Anamwambia sijui atamwachia hati za nyumba sijui mashamba vya kwetu sisi. Vya kwangu mimi? Eh. Haiwezekani. Hani ingi hiyo, haiwezekani. Baba, sasa huo nataka mimi nikwambie. Mimi nakwambia nimewasikia mimi kwa masikio yangu anataka mwachie kila kitu. Wewe unakuja unanibishia. Eh? Baba, mtoto wako mbishi, mimi ndo nakwambia. Nakwambia mwanangu, haiwezekani hilo swala halipo. Kwa hiyo baba mimi hutaki kuniamini. Sio kwamba sitaki kuamini. Lakini kwa hiyo unaloniambia? Sidhani. Baba, kikubwa mimi nimeshakupatia ujumbe, nimeshakufikishia. Ukae ukitambua kwamba hapa tunauzwa sisi pamoja na vitu vyote, mashamba kile tunauzwa. Kwa hiyo kama unataka kuniamini basi mwisho wa siku sio tukauzika huko ndani na huyo nani sio Mponda sio utajua mwenyewe. Mimi nimeshakwambia kila kitu. Sawa baba, aje ningia kidogo. Haiwezekani. Kabisa. Atoe hati za mashamba kuona. Huyo mkama. Mama. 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 Ah, mwanangu. Nipitie baba. Shikamoo. Marahaba, ujambo? Sijambo. Mama. Mhm. Naomba nikuulize jambo moja tu. Na nyie maswali haya niulize. Hivi mama, ni faida gani wewe unapata kama ukichukua hati ya nyumba, ukachukua hati ya mashamba, ukaenda kumpa yule mzee wako mzee Mponda sio? Faida gani ambayo unaipata? Mwanangu, kama nisikize nikwambie. Maana zile hati mimi sijafa, baba yenu hajafa, nyinyi bado hatuja wakabidhi. Eh? Zile sio za kwenu, za kwetu. Na mimi ndo na amri nazo. Nimpe Mponda, nimpe nani? Mimi ndo na amri nazo. Mama nikuambia kitu kimoja. Hicho kitu mimi akiniingilia akilini kabisa. Kumbuka kwamba wewe hapa nyumbani una familia, una watoto wawili na una familia. Eh? Wewe masuala ya kugawa sio hati kwa Mponda. Hivi nashukuru leo. Unielewi? Yaani kuniamsha kote. Ndio umekuja mama kibaba cha muhogo hiki tupike. Kumbe unaje kwenye mambo ya hati. Mama. Mambo ambayo unanifanya mimi sijalipenda kabisa. Mama, mimi ninachokuomba kama ulikuwa na mpango wa kugawa zile hati. Mama nakuomba yani usiache vile vile. Usije ukagawa ukafika kwamba sisi tutakuchekea, sisi tutakuacha hapana. Ishi hapo hapo. Usinijie juu kama utakifu mtoto wewe. Tambua kwanza mimi mama yako. Umenielewa? Mama, mimi sio kama nakuomba. Tena kama usinisikie.
Usinyoshe kwa makini. Usinyoshe na untishe. Yaani wewe uibe vitu vyetu, alafu untishe. Nimeweka vitu vyangu. Nimeweka vitu vyangu. Yale yote ambayo umeongea na mama, sio kuhusu nyumba, sio mashamba, nimesikia. Sasa wewe endelea. Kama nisipokutumbua mimi. Wewe mtoto. Wewe mtoto. Usinyoshe. Wewe mtoto. Unamaanisha? Wewe usitukane. Koma. Usitukane. Koma. Lazima nikwambie. Yaani wewe ufanye wizi, unataka muibe mama, alafu usikwambie. Wewe unaiba nini? Nisikwambie kweli. Kwa hiyo unatembea mama yako au? Unataka kutembea mama yako? Mtoto, mtoto. Aha, uzi. Lengo lako ni uo, sio? Wana kuniua. Nenda. Wana kuniua. Nenda kuokoa. Wana kuniua. Ha, wana kuniua. Nini uone? Subiri uone. Mimi naondoka, naondoka mara moja. Subiri uone. Ondoke ndio. Mba wewe. Wewe unakunipiga. Wewe unakunipiga. Na nakwambia hivi. Wewe unaendelea kunifuatilia wewe. Wewe uone kama unachukua na mama yako. Kama mimi. Hali ni mbaya sana, wala nisikufiche. Lakini kwa sasa nilichokuwa nakuomba mdogo wangu, uifikirie swala moja tu, kusoma basi. Yaani usije ukafikiria sio kuhusu mama na baba, ugomvi wao, vitu gani sio hiyo hapo, wala itatusaidia kwa sasa. Kwa maana mama ampendi baba na mnyanyasa, kurudi kwake asubuhi. Ni kweli mdogo wangu unachokiongea. Lakini kwa sasa si hatuna nafasi yoyote. Ninachokuomba mimi, wewe kuwa mvumilivu, vuta subira. Mimi najua ipo siku tu mama atabadilika. Wewe unaonaje tukakaa na mama chini tukamweleza amepekana akabadilika? Yaani kama baba akashindwa kukaa naye na akamsikia, mimi sidhani kama si atatusikiliza. Ila cha msingi ninachokiona mimi hapa, sitovute subira. Wakati wetu ukifika, na sisi tutamwita tuongea naye, lakini tukisema twende haraka haraka, misizani kama atatusikiliza na sizani kama tutakuja kufaulu. Basi kichobaki ni kumwombea tu dua, Mungu amsaidie. Hapo kwa ndugu wangu umeongea. Na hiyo nipeka. Hii hapa ni mbegu, naziandaa mbegu kwa ajili ya kupanda. Sema huo hapo unaweza kusaidia kwenye washawasha moto. Nimekusubiri sana, ukaniambia oh, nakuja hapo tuonane. Na nimekuja. Nikwambie kitu. Macho tena? Ufumbe. Waona. Fumba. Fumba. Fumbo. Asante bibi. Hapa sasa kila kitu kiko sawa. Kichobaki hapa mimi nije pale nyumbani kwako tufanye michakato ya kumuondoa mzee, tuuze basi mjini.
Jinio, jinio. Jinio. Maji kuku nakwambia. Hatari. Ngoja mimi nirudi zangu. Haya, bibi. Haya, mpenzi. Haya.